Naitwa Novatus Rwechungura Nkwama. Natokea safari, nilikuwa safarini Dar es Salaam, Mbeya na kwingineko katika shughuli zangu za kibiashara. Basi ilipofika tarehe 29 mwezi huu, mwezi uliopita wa 11 mwaka huu wa 2021, nilipigiwa simu na wakili wangu advocate Dastan Mjaki kwamba nimeshinda kesi niliyokuwa nimebambikwa na Jason Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, kwamba jopo la majaji watatu wakiongozwa na jaji Stella Mugasha akisaidiwa na jaji Koloso na jaji Kiwelo waliniona sina hatia katika shauri hilo ambalo lilianza tangu mwaka wa 2016. Sasa inshallah mwaka wa 2021 nimetoboa kwa mara nyingine katika mahakama ya rufani ya Tanzania. Ndugu zangu, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa Mwenyezi Mungu nimshukuru Sister Martha wa Itawapua Clarers ambaye aliniombea usiku na mchana, na ilipofika ija ya mwaka huu ilikuwa Oktoba mwishoni, alinitaka niende Nyakijoga kwenye hija ili niweze kumwomba Mungu niweze kupona katika shauri hili. Namshukuru Sister Martha. Lakini wa pili naye mshukuru ni Sister Mamelita Faustini, naye amefanya novena, ameniombea sana, na kweli kupitia sala zake nimefaulu katika janga hili ambalo lingepelekea nifungwe na nifilisiwe. Lakini ndugu jamaa zangu mlioko hapa, pili niwashukuru mawakili wangu waliopo katika kampuni ya mawakili ya Macho Advocates. Wa kwanza ni mshukuru advocate Dastan Mjaki, wa pili advocate Jovin Rutainurwa, ambao ni mawakili mahiri, wakili wasiobabaika, mawakili waliotulia, mawakili wanaojua kufanya submissions mpaka zikakubalika kwa majaji, na kupitia kwao ndio nimeweza kusalimika. Ndugu zangu, shauri hili nililianza kwa shida sana. Walinikimbia mawakili watatu, lakini hawa Macho Advocates, Dastan Mujaki Advocate na Jovin Rutainurwa walisema sisi tutapambana na Nkwama, atumtupi, tutamsimamia mpaka kieleweke. Na sasa kimeeleweka, na washukuru sana Advocate Mjaki na Advocate Jovin Rutainurwa. Tatu, ni washukuru sana marafiki zangu baadhi, maana nilipokumbwa na dhoruba hili la shauri, marafiki zangu wengi walinikimbia, marafiki zangu wengi walinitosa, marafiki zangu wengi wakakataa kuja kutoa ushahidi, pamoja na kwamba walikuwa wanajua kilichojiri, walikuwa wanajua kwamba haya ni mashtaka ya uongo ya kubambikwa. Lakini nimshukuru Dr. Aziz Karumuna, alijitoa muhanga, akasema liwalo na liwe, akaja akanitolea ushahidi. Namshukuru sana Aziz Karumuna. Wa pili, namshukuru sana ndugu Laurenti Buteni wa Itawa, aliyekuwa katibu wa kitongoji cha Itawa wakati huo nashtakiwa kwamba nimetukana. Laurenti Buteni alisimama bila uoga, bila aibu, bila kificho, akaja kunitetea mahakamani, na kweli kupitia ushahidi wa Laurenti Buteni tumetoboa. Watatu, namshukuru sana mwenyekiti wa CCM wa kata ya Katoma, bwana Biarushengo bya Mungu Theonest, naye alisema hapana. Moja wapo ya mashtaka nilitumiwa kumtukana Rweikiza kwenye kikao cha kamati ya siasa ya wilaya. Yeye alikuwa ni mjumbe wa kikao hicho, alikuja mahakamani akadhibitisha bila shaka kwamba Nkwama hajawahi kutukana, na ndiye alikuwa mwenyekiti wa kikao na ndiye alikuwa anaendesha mkutano huo. Na kushukuru sana bwana Biarushengo na familia yako iliyokuwa. Tua Jovin Rutainurwa, wakili. Nilikuwa ninamwakilisha Mr. Novatus Rwechungura Nkwama nikishirikiana na wakili Dastan Mujaki ambaye alishtakiwa
na mheshimiwa Ruikiza kwa kesi ya defamation, yani kumchafua jina. Na leo hii ndio maamuzi ya rufaa yametoka, ambako mheshimiwa Ruikiza hakuridhika na maamuzi ya mahakama kuu, akakata rufaa katika mahakama ya rufaa. Ilikuwa ni rufaa namba 305 ya mwaka 2020. Maamuzi yametolewa leo, ambako rufaa hiyo imetupiliwa mbali na mleta rufaa, kwa maana mheshimiwa Ruikiza ametakiwa kulipa gharama za kuendesha kesi katika mahakama ya rufaa. Maamuzi haya yametolewa na majaji watatu, mheshimiwa jaji Kiwero na jaji Mugasha pamoja na mwenzao. Wamefikia hatua hiyo baada ya kuona sababu za rufaa 11 ambazo zilipelekwa mahakamani hazikuwa na mashiko, na hivyo basi wamezikataa zote na kutupilia mbali rufaa hiyo, na hivyo basi bwana Nkwame ameshinda rufaa hiyo, na tunasubiri maelekezo yake. Pale atakapoenda nafaa, tunaweza tukaenda kudai gharama za rufaa.